jijini Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana amefanya uzinduzi wa sera ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ambapo amesema kuwa sera hiyo imewezesha katika upimaji wa ardhi nchini pamoja na utatuzi wa migogoro mbalimbali ya ardhi. Wakati wa uzinduzi huo jijini Dodoma kwenye ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete, amesema kulingana na takwimu 75% ya ardhi haijasajiliwa, hivyo kusababisha ukosefu wa usawa kwenye ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali na kusababisha wananchi kutozwa na walio wengi kushindwa kutoa makusanyo ya serikali kwa mujibu wa sheria. Tukapate taarifa hii kutoka pale jijini Dodoma. Tunakwenda kuongeza kasi ya usajili wa ardhi. Licha ya hatua tulizopiga katika upimaji, takwimu zinaonyesha kuwa takriban 75%, amesema vizuri waziri, ya ardhi nchini bado haijasajiliwa. Hali hii sio tu inachangia upotevu wa mapato, bali inaleta pia hali ya kutokuwa na usawa, kwani baadhi ya wamiliki wa ardhi wanalipia umiliki wa ardhi na wengine hawalipii. Hii si sawa na sio haki. Katika hili tumebaini kwamba sera iliyopita haikuwa na sharti la kuwataka wamiliki kusajili ardhi yao. Sasa tunataka kila kipande cha ardhi ndani ya nchi hii kipangwe, kipimwe na kisajiliwe. Kwa wale mliokuwa na vijumba vyenu kule ambako mabwana ardhi hawafiki mara kwa mara, sasa kila mmoja anakwenda kupimiwa, anasajiliwa, na kila mwaka ukizunguka ardhi ile ailipie kama sheria zinavyosema. Katika kuwezesha hili, tutahakikisha kuwa upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi unarahisishwa ili kuwezesha wananchi kumiliki ardhi, na tumerahisisha. Kipita kwenye mabanda maonyesho kule mtaona jinsi wizara ilivyorahisisha upimaji, upangaji na umilikishwaji wa ardhi kwa wananchi. Pamoja na kusajili kila kipande cha ardhi, tutaongeza usalama wa milki. Ile hapa pangu, hapa sio, hapa pangu, hapa sio, sasa itakuwa haipo. Kuna kesi kadhaa, mtu ana ardhi yake, kajenga kijumba chake, wanatokea matapeli huko, wanakwenda kushirikiana na wengine ndani ya wizara, wanabadilisha hati, basi inakuwa ugomvi mahakamani, mwenye haki ananyang'anywa. Mwenye haki ananyang'anywa kwa sababu tu watu wana uwezo wa kubadilisha hati za umiliki wa ardhi ile. Lakini ukimuuza nyumba ulijenga, hapana, nyumba alijenga huyu. Sasa hii ardhi hati yangu mimi hii hapa. Ulikuwa wapi mpaka huyu kaja kajenga na ana hati? Kajenga alafu nakuja juu yake. Kwa hiyo haya yanakwenda kuondoka, ndugu zangu. Naam, hiyo ni sera ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ikiwa inafanywa uzinduzi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko pale jijini Dodoma. Ukiondoka jijini Dodoma, sasa turejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo amepokea ripoti ya kamati maalum iliyokuwa ikizungumzia lengo la kufanya tathmini na kuchunguza mazingira ya ufanyaji wa biashara kwa wafanyabiashara wa kigeni na wazao katika soko la kimataifa la kibiashara la Kariakoo, ambapo Dr. Jafo amezungumza mara baada ya kupokea ripoti hiyo, ambapo ameeleza kuwa kamati hiyo imebaini uwepo wa wafanyabiashara wa kigeni wanaofanya biashara pasi na vibali maalum vya kibiashara, ambapo ni kinyume cha sheria. Tupate taarifa zaidi ambayo akiwa anazungumzia kutoka kwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Tumekutana hapa kwa ajili ya kupata taarifa ya timu ya wataalamu ambayo walifanya kazi hii ya kutathmini mazingira ya biashara baina ya Watanzania ama wazawa na wageni. Na taarifa hii inaonyesha kwamba jambo lililokuwa linalalamikiwa ni jambo la kweli. Tumebaini kwa mfano, taarifa inaonyesha idadi ya magodauni ambayo yalitembelewa,
lakini iliwakuta watu ambao magoneoni haya yanafanya kazi si sawasawa watu wa kigeni. Lakini mlitembelea maduka, mlibaini wafanyakazi wengi ambao wengine wanafanya biashara kinyume na taratibu. Nishukuru sana kamati hii. Licha kwamba mlikuwa mnafanya hii kazi, na ndio maana combination yake tuliunda kwa makusio maalum. Licha kwamba mlikuwa mnafanya hii kazi kwa kisha mnakamilisha taarifa, lakini hata hivyo hamkusita kuchukua hatua. Tumesikia takribani watu 31 waliobainika, lakini karibuni watu 24. Watu hao wote walitolewa hapa mchini. Hongereni sana wajumbe wa kamati. Lakini nishukuru maeneo mliobainisha, na hasa mlivyotembelea wafanya biashara na mkabaini kwamba biashara zingine japo zinaonekana ni za wageni, lakini usajili wake umefanyika na Watanzania. Credentials zao za Watanzania wameweza kuzitoa, vitambulisho vyao vile vya NIDA na vitu vingine vya kuwawezesha baadhi ya watu wakafanya biashara kinyume cha taratibu. Na hili ni changamoto kubwa la uzalendo kwetu sisi wa Tanzania. Vijana wa Kitanzania unatumika katika mazingira kama hayo, lakini kuihujumu nchi yako. Lakini hili maana yake ni nini? Ni ishara mbaya. Ishara hii ni kwamba mtu anaweza kabebeshwa hata dawa mzigo wa madawa ya kulevya kwa maslahi ya mtu mwingine. Unatoa uhai wako, thamani yako na utu wako kwa ajili ya watu wengine. Sasa kama ni nchi tumeweza kupata yale ambayo yanajiri. Kwa kweli naomba niwaambie, kwa taarifa hii kuna mambo mengi ya hovyo ambayo yanaendelea kinyume na taratibu. Tumesikia zaidi ya biashara karibuni zile za mtandao karibuni 80% zote kinafanyika kinyume cha taratibu. Lakini wawekezaji wengi wako hapa, wengine wanafanya biashara hata BRELA hata TIC hawajasajiliwa. Na ndugu yangu Gile Teri yuko hapa. Watu wanapiga pesa hapa hata pale hawajafika kwa ndugu yangu. Lakini maana yake ni nini? Inawezekana turekebisha katika mifumo yetu. Maana yake mtu anaweza kaenda ku BRELA akapata usajili, lakini TIC hajapata registration. Kamati hii imekuja kufungua mambo hayo ambayo yapo, na hii maana yake ni sample tumefanyika hapa Dar es Salaam. Maana yake mambo haya yako katika maeneo mbalimbali. Lakini nimesikia mapendekezo yako mengi. Kubwa zaidi kama serikali tutaendelea kuyafanyia kazi. Na hasa pendekezo kwamba idara ya uhamiaji na idara ya kazi wafanye operation maalum ya pamoja kwa eneo la Kariakoo. Kwa vile leo tumepokea taarifa hii, niombe sasa idara ya kazi, uhamiaji, nendeni site. Kapitieni maeneo yote ya Kariakoo kubaini watu wote ambao wanafanya kazi kinyume na taratibu na biashara. Lakini hili niliombe kwa mikoa mingine, kwa sababu Kariakoo hapa, tukizungumza Kariakoo tunazungumza mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tuna Arusha, tuna Mbeya, tuna Mwanza, maeneo hayo yote ya miji, tuna Dodoma. Imani yangu kubwa idara zetu za kazi, uhamiaji katika maeneo hayo wataendelea kufanya kazi, sababu eneo hilo hii ilikuwa kama ni reference point, eneo la kuonyesha wapi changamoto hii ilipo. Maana yake ni kwamba changamoto hii itakuwa Arusha, itakuwa Mbeya, itakuwa Mwanza, itakuwa Tanga, itakuwa Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa idara za uhamiaji katika maeneo hiyo kupitia mikoa hiyo sasa tufanye kazi hizi za operation, lakini tukianzia na Dar es Salaam. Kwa sababu jambo hili lipo na Mheshimiwa Rais amelilalamikia sana jambo hili na amelitoa maagizo. Imani yangu kubwa idara ya uhamiaji na idara ya kazi mtaanza kazi mara moja ya soko Kariakoo, tukifanya kazi as team. Maana yake ninyi ndio mtaongoza hiyo timu as team kufanya operation Kariakoo, ianze kubainisha watu wote ambao wanafanya biashara kinyume na taratibu hizi. Okay, watu wafanya biashara wa Kariakoo nadhani sasa wanaenda kupata ufumbuzi wa kile ambacho walikuwa kikitaraji baada ya ripoti maalum ya kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza ufanyaji biashara katika soko hilo. Tukibakia hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewahimiza wananchi wa mkoa huo kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao. Chalamila amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema zoezi hilo limeanza Machi 17 na litaenda hadi Machi 23 mwaka huu, huku akionya kutokana na uwepo wa taarifa mbalimbali zinazosambaa katika mitandao ya kijamii nalo zikihamasisha wananchi kutoshiriki katika zoezi hilo, jambo ambalo amelitaja kuwa ni la upotoshaji. Tukamsikilize
Mkuu wa mkoa Dar es Salaam Albert Chalamila akitoa taarifa hiyo kwa wananchi kupitia waandishi wa habari. Kama ambavyo mnakumbuka kwamba mwaka 2025 taifa letu litaingia katika uchaguzi mkuu wa viongozi, kwa maana katika ngazi za wabunge, ngazi za madiwani, lakini zaidi pia kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam limeanza rasmi na litakamilika tarehe 23 Machi 2025. Kwa maana zoezi hili litakuwa na siku 7. Ndugu waandishi wa habari, katika zoezi hili kwa ujumla yafuatayo yataambatana nalo. Namba 1 ni kujiandikisha ama kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 au zaidi, au watakaotimiza umri huo tarehe ya uchaguzi. Kwa wale wote ambao wana miaka 18 na wale ambao wanakusudia au kutegemea kutimiza miaka 18 tarehe ya uchaguzi, ni muda wao wa kujitokeza ili kuweza kujiandikisha. Lakini namba 2, kutoa kadi kwa wananchi ambao kadi zao zimepotea au zimeharibika. Mtakumbuka kwamba ili uweze kupiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unahitaji kuwa na kadi maalum. Na kwa mantikio, wapo waliopoteza au wapo ambao kadi zao zimeharibika. Jitokezeni sasa ili kuweza kuzihuisha kadi zenu. Lakini jambo la 3 ni kuwawezesha wapiga kura waliohama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili kuweza kuhamisha taarifa zao. Mtakumbuka kwamba wakati wa kujiandikisha katika uchaguzi uliopita 2020, inawezekana ulikuwa labda mkoa wa Iringa na sasa upo mkoa wa Mwanza, au ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam na sasa upo mkoa wa Mbeya. Ni muda wa kujitokeza ili kuweza kupata fursa kuweza kuhamisha taarifa zako. Lakini jambo la 4, kuwawezesha wapiga kura wanaotaka kuboresha taarifa zao zingine pale ambapo wanadhani kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla, zoezi hili halihusishi hata kidogo kubadilisha kadi zilizokwisha tolewa na iliyokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mwaka 2015 na mwaka 2020. Na kwa mantiki hiyo, kadi zile zilizotumika wakati huo zitabaki kuwa ni halali. Naomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wenye sifa kujitokeza kwa siku hizi 7 ili kuweza kujiandikisha, kusahihisha taarifa zao, kuomba kuhamisha taarifa zao, lakini pamoja na mambo mengine yote ambayo yamewekwa bayana na Tume Huru ya Uchaguzi. Sambamba na hili, kuna taarifa zingine zinazotembea mitandaoni zikipotosha umma kutojitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la mpiga kura kwa huruka za kisiasa au vinginevyo. Naomba nitoe tena rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ni muhimu ukawa na kadi hii ili uweze kupiga kura nyakati zitakapofika, na ikibidi kutokulalamika tena, kutokuilalamikia serikali au kutokumlalamikia mtu yoyote. Kwa mwananchi yoyote mwenye miaka 18 na zaidi ambaye ana sifa ya kuweza kuchagua au kuchaguliwa, basi ni muda mwafaka wa kuweza kutii masharti haya yote ambayo yametolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ili waweze kuwa na sifa hizo zote. Mimi kama mkuu wa mkoa ninayo shauku kuona kila mwana Dar es Salaam anakuwa ni mpiga kura kwa sifa zilizokushatolewa, lakini nayo hamu pia kuona anakuwa mgombea au vinginevyo, ili mkoa wetu uweze kuitikia kwenye kote sahihi ya demokrasia. Naam, wito huo wa kwenda kushiriki katika daftari la kudumu la mpiga kura
huisha taarifa zako, lakini pia wewe ambaye unajua kabisa umri wako unakuruhusu kupiga kura itakapofika Oktoba mwaka huu, basi ni vema kwenda kuandikisha. Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, tarehe ni 17 Machi kuanzia jana mpaka tarehe 23 ya mwezi huu. Ndivyo tunamatisha gumzo la habari kitaifa. Na sasa moja kwa moja tuelekee katika uga wa kimataifa ambapo serikali ya Kongo pamoja na waasi wa M23 wameridhia na kuthibitisha kushiriki katika mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kufanyika hapo baadaye leo katika mji wa Luanda nchini Angola, ambapo msemaji wa Rais Felix Tshisekedi wa Kongo Tina Salama na msemaji wa kundi la waasi wa M23 Lawrence Kanyuka amesema wajumbe wa pande hizo mbili wametumwa mjini Luanda tayari kushiriki mazungumzo hayo ya moja kwa moja. Lakini wakati huo waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot ametoa wito kwa usitishwaji wa mapigano huko Kongo. Nikimnukuu anasema kwa sasa ni lazima usitishaji mapigano uanzishwe mara moja ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makundi ya waasi wa Rwanda wafanye mazungumzo kuelekea amani ya haki na ya kudumu katika ukanda huo. Lakini pia mazungumzo ya amani kati ya Kongo na Rwanda yanatarajiwa kutamatika mwezi Disemba mwaka jana, lakini baada ya Rwanda kuweka sharti la kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Kongo, waasi hao wa M23 ambao wanadaiwa wanaungwa mkono na Rwanda, jambo ambalo lilitupiliwa mbali na serikali ya Kongo. Tukielekea katika taarifa nyingine huko katika ukanda wa nchi za maziwa makuu, na tukielekea pale nchini Rwanda imefungia ubalozi wa Ubelgiji na inatangaza leo imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ubelgiji, ikisema taifa hilo la Ulaya limekuwa likidhoofisha nchi hiyo wakati ambapo mzozo ukiendelea mashariki mwa Kongo. Lakini wakati huo Ubelgiji nayo imetangaza kuwafurusha wanadiplomasia wa Rwanda, huku waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Maxime Prevot akitaja kusikitishwa na uamuzi huo wa Rwanda, akisema hauna uwiano unaonyesha kuwa nchi hiyo haipendelei kushiriki kwenye mazungumzo hayo. Lakini hayo yanajiri wakati ambapo jana Rais Paul Kagame wa Rwanda alituhumu Ubelgiji kwa kuchonganisha Rwanda na mataifa mengine ili iwekewe vikwazo kutokana na mzozo huo. Lakini leo mataifa ya Ulaya yamewekea vikwazo makamanda kadhaa wa kijeshi wa Rwanda pamoja na nchi ya Kongo. Hayo ndio yanayojiri katika maeneo hayo maziwa makuu, nchi ya Rwanda pamoja na nchini Kongo, ambapo waasi wa M23 nao pia wakionyesha kukubali mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kufanyika huko Luanda. Lakini Rwanda hiyo ikiituhumu Ubelgiji kuwa inawachonganisha na mataifa mengine duniani na kusababisha Rwanda kuwekewa vikwazo mbalimbali vikiwemo vya kiuchumi na baadhi ya wanadiplomasia wake kujikuta matatani kutokana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Na nukta hiyo ndivyo inahitimisha gumzo la habari asubuhi ya leo kutoka Arise and Shine TV. Ulikuwa nami Samson Kesti. Kipindi cha Nguvu ya Madhabahu kitakujia muda si mrefu hapa. Segment tuseme kipengele cha Nguvu ya Madhabahu kinakujia muda si mrefu, naye Lightness Jerry. Nikutakia asubuhi njema na siku njema isiyokuwa na bugudha. Mimi ni Samson Kesi. Kwaheri kwa sasa. Where are you? What did you do? What did you do for last? Kwa hiyo muangalie vizuri hapa. Anayekupa